There was one love or trait my father had, and that was his love for nyama. Alikuwa hii mzee alikuwa anapendanga nyama. And I'll remember, nakumbuka nilikuwa nanimueleza kwamba doktari, tafadhali mzee, doktari amekataa. Akaniuliza, unaona doktari hapa? Hakuna kitu walikuwa nakuja katikati yake na nyama. Hasa kwa kikwetu tunasemanga karasa, yani mbavu.